Mume wangu malaya. Kwa hiyo naposhauri. Mume wangu malaya. Kwa hiyo naposhauri. Nyinyi mkijirahisisha, mume wangu ruksa piga. Lakini akirudi kwangu ni mahaba mazito. Tena ndo anaanza upya. Yanasikia hiyo. Unapojirahisisha ndo atavyopita. Kwa hiyo kazi kwako kufanya, unafanya unamkomoa Aisha au nikomoe mie. Unajikomoa mwenyewe na mwili wako. Unaenda kuzalisha kule mimi akija mwenzio kwangu kama nilivyo, anavyonikuta ndo vile vile. Anakuta mpya.